majina naitwa Dr. Gaspar Kisenga, ni mtumishi wa serikali. Leo hii tumefika hapa kijiji cha anapaita Cheshe ya Miuji. Lengo letu kubwa ni kuweza kufika na kuwaona watoto wanaolelewa hapa na kituo hiki wakiwa na matatizo ya utindio wa ubongo. Sisi kama marafiki wa MC Mwangata tumeona tuungane pamoja tukiwa na kazi ya kusaidia wale ambao ni wahitaji. Mtakuwa ni mashuhuda, tumetoka kuwatembelea kule magereza leo, tumeweza kupeleka vitu mbalimbali kwa wale wafungwa na tumefika hapa kuleta vitu mbalimbali pia kwao, tukiwa tunatoa sehemu ya pato yetu katika maisha yetu ili kuweza kuwasaidia wahitaji. Kwa nini mmefanya hivi? Kwa sababu tumezoea vikundi vingi sasa hivi vinaanzishwa kwa ajili ya kufanya mambo mengi ya kujifurahisha. Sawa, ni kwamba tulipoanzisha umoja wetu huu, tuliona kwanza tusitaki kupata faida si wenyewe. Tukitaka faida wenyewe hatutofika popote. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi hebu tuanze kwanza kuwasaidia wahitaji ambao mara ya pili leo. Mara ya kwanza tulifika kule kijiji cha kunapaita kituo cha Matumaini, tulipelekea wale wataji watoto yatima, tulipelekea mahitaji yao, tukaenda magereza kuwatembelea. Leo ni mara ya pili tulifika tena magereza na kituo hiki. Tumeona fahari kwetu sisi ni kuweza kuwasaidia hawa wahitaji kuliko kunufaisha sisi wenyewe nafsi zetu bila kupata. Unajua ufalme wa Mungu ni kwa njia nyingi sana. Tukija kuwatembelea hawa wahitaji naamini tunapata baraka kuliko kukaa baa na kunywa zile bia na kuwapa tofa. Ndio. Naomba kusema jambo, naomba watoto wasifichwe. Unapomtoa mtoto ni baraka tosha. Unapomfungia mtoto, kwanza wewe mwenyewe hutafanikiwa. Pili, yani moyo wako hutakuwa na amani. Alafu yule mtoto unakuwa unamnyimia riziki na haki yake pia ya kimaisha. Kikubwa naomba usifungie mzazi, kama mzazi asimfungie mtoto mahali popote pale. Naomba mtoto afunguliwe, mtoto apelekwe sehemu husika. Ndio maana wamama kama tunaweza tukasema masista kama hao wanajitolea kwa ajili ya kazi hiyo. Mama, sehemu yoyote ambayo mtu anahitaji kumfungia mtoto, naomba mtu yoyote atakayeona amfungulie mtoto. Lakini nikizungumzia hasa kwa vijana wa Kitanzania, sisi tulio wengi na ni mmoja hapo, na mimi nikiwa kijana huwa tunaangalia sana kwenye mambo ya starehe. Tunasahau kutoa huduma kama vijana kwa makundi ambayo yenye uhitaji kama hawa watoto ambao leo tumewatembelea katika kituo hiki cha masista hapa Miuji. Na waasa na kuwakumbusha kwamba hata maandiko matakatifu, ukisoma vitabu vyote vya Mungu, Korani takatifu na Biblia takatifu, kwenye Biblia kitabu kile cha Mathayo mtakatifu kinazungumza kwamba nilikuja kwenu nikiwa uchi, nilikuja kwenu nikiwa na njaa, hamkunilisha wala hamkuninywesha. Kwa maana kwamba neno la Mungu linatukumbusha wajibu wetu kama vijana. Tuwakumbuke hasa hao wenye uhitaji. Hawakuomba wawe hivyo, lakini basi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ameombwa hivyo. Lakini sisi kama vijana wenye nguvu tunapaswa kuwatembelea, kuwatia moyo, kuwapa nguvu na hata kuwapa maneno matakatifu ya Mungu ili na wao wajione kwamba ni watu sehemu ya jamii. Na kikubwa tusiwaache. Kila kuitopo leo tutenge, hata katika vipato vyetu ambao tunavipata tutenge kiasi fulani cha kuwakumbuka hawa watu wenye uhitaji. Naamini mwisho wa siku Mungu atatuvisha taji kwa ajili ya kazi hii ya Mungu ambayo ni muhimu sana. TTCL Corporation inakuletea T-Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila interneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku, au shilingi 3000 tu kwa wiki, au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T-Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.